preocupa. Unangoja? Mlango iko wazi. Una expect nijifungulie mlango? Kwani umeumia mkono? Enyewe hakuna gentleman in Nairobi. Oh, unataka nikufungulie mlango? Da, nani alikufundisha manners? No problem, eh? Kuna madeni lakini? Madeni ziko but si mingi sana. Sikia Junior, yuko na madeni. Umeoa? Bado. Unasikia tawa. Wala waka wapeni wanaume ambao hawana pesa. Kuna watoto? Moja. Toto moja. Kwa sababu hana pesa ya watoto wawili. Ni nini inafanya? Uko na regrets? Ziko but sikia Junior, ako na regrets. Si sana. Hii ndio maisha kwa nayo kuacha shule. Angalia mtu kama huyu. Kitu kama hiyo. Mashina jackpot. Hiyo pana. Lakini ni venye tu nimejifundisha kufocus on zile vitu zinanipatia raha kwa hii life. Ni msichana. Mrembo. Ni wale wa mixed signals. Finally, you guys are together. Well, not quite. Nation hope? Gharama ya maisha Nairobi iko juu sana. Na kazi ako na mingi. Kuna kitu nataka kusema. Sichata wako acha kutembelea hizo miaka zote na bado unamtetea. Si kumtetea. Ni kumuelewa. Kitu unafauelewe ni watu hutumia watu. Uko hapa tu kusaidia mtu na mashida zake. Ile siku unapata opportunity nyingine anakuacha anaenda kwa mtu mwingine. Bado tunaongea kuhusu Sophie wangu. Ningekuwa wewe mimi ningerudi nyumbani. Ile siku bwanake atamfukuza hivi, utaona venye atakujuka kwako mbio. Unaenda wapi? Hello! Naitwa Mr. Mambo na napenda robot na butterfly. Wewe kijana unaenda wapi? Siri nimetisha ni huyo. Serious. Tax account ni yako. Wewe sina time ni nini wewe? Okay. Seriously. Sijui mali tunaenda aje naambia. Unaenda wapi? Let's get more. Mr. Lambo. To invite Joro kwa party yetu. Anataka kuja apati nya watoto. Sijui muuliza. Joro, unataka kuja kwa party yetu? Tutakuwa na bouncing castles, swings na trampoline. Joro! Joro! Ah we, ni unataka niongeleshe hapo party yako, unataka nipeleke gari nini wewe? Ameniita puppet. Ameniita puppet. Racism! Matusi. Niache. Weka igari kwa nukonyeshe! Weka igari kwa nukonyeshe! Weka igari! Tulia! Tulia Mr. Mambo! Tulia unanibisha! Weka igari kwa nukulia! Tulia! Coward! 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 Niwani kama miguu! Coward! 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 Tulia Mr. Mambo! Awe nitaje rasisi! Awe nitaje! Nooo! Joro wa Uber!